Sometimes kuna unaweza kuwa mahali ukwe, maybe sometimes ukwe na tuseme kama brother yako hivi, na ama mtu ambaye unavalue sana, na unafikiria kwamba wakati utakapokuwa chini huyu msi atakuja kama backup kwako. Yeah, anaweza kuwa your brother, your sister, ama mtu mwingine yeyote yule. But inafika tu a point yenye unahitaji usaidizi wa msee. Yeah, unapata yule msee ha come through. Yeah, kama ni mzazi anangangana akijuanga hawa watoto ndio watanisaidia siku moja. But inafika mahali watoto wamegrow, wamepata makazi nzuri, but inakuwa wale watoto hawataki kumshikilia mzazi ama hawataki kusimama na mzazi. The same case ina apply kwa watu ambao wanapendana. Uko na wife pale ama uko na husband pale, wakati uko low unamshikilia, ako low unamshikilia, na wakati ambapo utakuwa low pia una expect yule msee a come through na aweze kukutoa penye utakuwa kama utakuwa na shida. So hizi ni mambo zenye zina happen sana sana sana. Yeah, na unapata sometimes watu wanaachilia wazazi wao. Yeah, kijana na come hapa anaanza kufanya kazi yake, akifanya kazi yake mzazi alimlipia akafika hapa, amemlipia hata high school, amemfanyia mambo mengi. Hata unapata sometimes kijana amempeleka mzazi wake at a very big losses, na mambo mengi sana ambayo anaweza kuwa amepitia. Hadi unapata maybe mzazi alishika kitu akauza ili aweze kumsaidia. But kijana anafika hapa, kitu ya kwanza anafanya nini? Ana block mzazi wake. Yeah, hizo ni vitu zenye zina happen hapa. Kijana anafika, kuliko afike hapa amsaidie mzazi wake, anafika hapa unapata kwamba ameblock mzazi wake. Anakosa kumsaidia, kumtumia usaidizi, ili hali yule mzazi ni ametuma akue hai hata siku ya leo. I don't think hiyo ni idea fiti. Yani unafika area kama hii, unabarikiwa, mzazi anangangana na wewe tangu ukiwa mdogo. Kama angetaka kukufanyia kitu mbaya ukiwa mdogo, haungekuwa. So don't take it for granted. Kama ni wakati wa kumsaidia mzazi wako wakati amezeeka, make sure umesimama naye. Vijana na watu wengi wanageuka wenzao sana. Inafika kwamba hata sometimes wazazi wengine ni wagonjwa, but unapata watu wameachilia wazazi wao. Do you think utabarikiwa? Do you think watoto wako hawatafanya the same kwako? It's a high time uweze kusimama na wazazi wako, uweze kusimama na familia yako, ama yule msee mwenye ambaye alitupa time yake akasema akasacrifice time yake kidogo ili uweze kuishi fiti, ama ili uweze kuachieve something. Make sure msee kama yule hujamgonga teke. Siku moja my friend kitakuramba. So inafika mahali wazazi, okay, nimekuwa nikipata hizi communication, hata wengine wananipigia tu wakiwa na huzuni, wanasema mtoto yangu alienda, haongeangi na mimi, afanyangi nini. Hata wengine tunawaona huku. Yeah, but sinataka kuambia ni kwamba sometimes inafika kama mahali hata unaweza jam na msee. Yeah, mnapanga mtashikania na msee muweze kusaidia maybe nyumbani ama nini, but inafika mahali maybe msee ameachieve yake, but unapata yule msee kwa life yako ama kwa life yenu, yani anakuwa kila time ni kwa let down. Mkipanga hivi mnasikizana, kila mwezi tutakuwa tukifanya hii kama contribution maybe ya achieve something, but
unapata yule msee hafanyi. Kama ni majukumu ya kusaidia mzazi, unapata hafanyi. Hapo nipo inafikanga, unapata watu wamekosa kusikizana for long. Cause the moment huyo msee hataki progress kwenyu. Yule msee sijui anajiona aje, ama unapata msee yani ana behave design yenye si fiti. So guys, vyovyote venye unavyofanya, kumbukeni umoja ni nguvu. Wakati wenye umepata opportunity ya kuja mahali kama hapa, usahau wazazi wako. Usahau your brothers. The moment utashika your brother mkono aje hapa afanye job, utakuwa umfanya kitu ya maana sana. The moment utafika hapa umshike your sister mkono, utakuwa umfanya kitu ya maana sana. Na ile time yenye utakuja hapa ufanye kazi, umsaidie mzazi wako ama mtu mwenye ashai kukusaidia kwa maisha yako, maybe guardian ama mtu mwingine amesimama na wewe for long, jua kwamba utabarikiwa sana. Ya? Hizi ndizo vitu zenye unapata msee, yani kama ni mzazi anakasirika sana na mtoto, ama kama ni brother anakasirika sana na brother yake. Na hapo ndipo unapata Mungu anaenda akiwainua. Siku za kitambo hatukuwa the same venye tuko. Na shida zenye tulikuwa nazo miaka kama 10 iliyopita sio zenye tuko nazo saa hii. Saa hii tuko na shida zingine, shida kubwa kidogo. So na hiyo ndio inaenda ikiapply, unashindwa Kenovi yako na pesa, ama Kamau yako na pesa, but brother yake hataki kumsaidia brother yake. Wase wangu, mambo utoka mbali sana. Yeah? Na hakuna venye wewe utakuwa ukifanywa hivyo for nothing. Inamaanisha kwamba siku moja msee alisacrifice juu yako, but huku naona value yake. Siku moja ulikuwa na in a position kumsaidia, but hukuweza kumsaidia. So guys, wacheni tuache kuachilia wazazi wetu. Wacheni tuache kuachilia watu ambao walisimama juu yetu. Na pia ukipata msee ambaye hasaidiwa na mtu wao, maybe msee wao wako US, maybe yako wapi, jua haikuanza hivyo. Msee alijaribu kumuinua, hakukubali kuinuka. Msee alijaribu kufanya kitu, hakukubali kufanya hiyo kitu. Ama yule msee mwenye amebarikiwa, kuna time huyu mwenye hana alijaribu kusimama na yeye, but ikawa ni bure kabisa, yani ikawa hataki kusaidika. So guys, nawatakia all the best, but hata tukisahau na mambo mengine, wazazi ambao wametulea, wacheni tuangalie. Yeah? Wacheni tuwape time. Wengine wanataka tu kuongea na sisi, but rafika mahali umekama hapa, umeenda nchi nyingine, ama uko hata within Kenya, hauwatembelei. Siku moja utawatafuta, hautawapata. So guys, thank you so much. Yeah, make sure unampa mtu ambaye unavalue sana kwa maisha yako time kiasi, na usaidizi wenye anahitaji. Huenda si wa pesa, huenda tu ni kuongea na wewe, but make sure unafanya kitu. Until next time, make sure umesubscribe na ushare kwa video zangu na wasi wengine. Until next time, ukitaka mambo na job, kuja golf na nini, kuapply mambo na passport na nini, unajua penye utanipata. Thank you so much guys. Bye bye.